Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, akhi Nasoro. Tuko katika zahanati ya Nyandekwa. Kama unaweza kuona, hawa ni baadhi ya wagonjwa na walikule ni fundi wa maji, na huyu hapa ndio mhudumu wa zahanati yetu. Alhamdulillah, tayari maji yameweza kukwisha kamilika kwa msaada wa watu wa Omani chini ya usimamizi wa bwana Nasoro Kindi. Shukran sana watu wa Omani kwa msaada ambao umetupatia sisi watu wa Nyandekwa chini ya usimamizi wa Nasoro Kindi. Tunashukuru kwa msaada huu, Mwenyezi Mungu aweze kulipeni. Pia maji haya yameweza kugharimu kiasi cha shilingi 381,250 kwa pesa za Kitanzania. Kwa hiyo tunakuombeni kwa Mwenyezi Mungu aweze kulipeni kila la kheri kutokana na sadaka ambayo umeitoa kwenye zahanati yetu hii ya Nyandekwa. Allah awape kila lilokuwa zuri, awakinge na kila baya, aondoshee matatizo na mitihani yote ambayo iko mbele yenu. Hii ndio eneo la zahanati ya Nyandekwa kama inavyoweza kuonekana, na hawa ni baadhi ya wagonjwa. Pia leo hapakuwa na wagonjwa wengi kwa sababu kuna dharura, naona kuna kikao cha kijiji pale, kwa hiyo kuna watu wachache, lakini pia ni kwa niaba ya wagonjwa wengine. Tunashukuru sana na wahudumu wa zahanati hii wanashukuru sana kwa msaada ambao umewafanyia. Mwenyezi Mungu aweze kuwapa kila la kheri. Allahumma amin. Asante sana Sheikh Nasoro na ndugu zako kwa Omani kwa kila ambacho umekitoa, basi Mwenyezi Mungu aweze kuwalipeni kila la kheri. Hii ndio eneo la zahanati kama unaweza kuona, na huku ni sehemu ya ofisi ya mhudumu wa zahanati hii ya Nyandekwa. Hapa ni sehemu ya kitanda kwa ajili ya huduma na vitu vinginevyo. Shukrani sana Sheikh Nasoro. Asanteni sana watu wa Omani kwa msaada mliotupatia chini ya usimamizi wa bwana Nasoro Kindi. Shukrani sana Sheikh Nasoro kwa usimamizi mwema. Pia tunakuombea uzidi kuhamasisha watu wa Omani wazidi kutoa kwa ajili ya kuwawezesha watu kupata huduma ndogo ndogo za msaada ambao walikuwa hawawezi kupata. Allah atawalipeni kila la kheri. Asanteni sana.